Kwa majina naitwa David Jenga. Bwana ya Margaret mwenye alidunga na kisu. Okay. Ilikuwa asubuhi kama kawaida. Margaret akatuandalia poa hapa na watoi. Akajitayarisha poa. Kuna shamba nimekomboa na hapo na sikuwa nimemaliza kupanda. So Margaret na kulinyesha na mvua poa akaamua haingepotelea chini. Margaret after kutuandalia hata kitu ya mwisho aliniambia ni aje, angalia watoto nimeenda. Juu alikuwa naenda kumalizia mahali kidogo, haikuwa space kubwa ilikuwa imebakia. So na akafika na hata akapatana na marafiki wake kwa njia, akawagotea na akaenda hadi kwa shamba. Kufika kwa shamba, sijui mbona, lakini alitokelezewa tu hapo kwa shamba na ilikuwa mchana hadharani. Suspect mwenye hatujui ni nani, huyo gangster gaidi, hakumspea hata kidogo juu zile stab alimstab zilikuwa stab za unyama. Hakuwa na chance juu hata alimdunga vibaya na hata hakuwa na hiyo chance. So mimi niko hapa nyumbani, mimi nachimba shimo ya choo, nilikuwa nachimba. Nikasikia nduru juu shamba iko mahali ka distance kiasi na nyumbani. Nduru ilikuwa deep lakini sikuisikia poa. Nikasema maybe ni watoto wanacheza venye wanachezaga juu ni kawaida hapa mtaa unasikiaga wameshout. Na nikasikia mtoto amelia sana, mtoto amelia. Nikasikia ama nipelekee mtoto madhi yake juu yuko mbali. Lakini nikachukua food nikamaumisha kidogo, mtoto akamaintain, sikuenda. Nduru saa hizo tu imepigwa hata ikumaliza dakika 3. Hii kelele ikazidi. Kidogo naona madama amekuja hapa mbio akihema. Nikasikia ameniita, Baba Lane, hebu kuja. Nikamuuliza kwani kuna ubaya? Kaniambia kuna ubaya, hebu kuja. Siku sita. Nakwambia kufika destination, mi si venye nilikuwa natarajia juu hiyo hata haikuwa expectation yangu hata kidogo. Hiyo hata sijaidhani ati inaweza fika hapo. Nafika napata madamu wangu walai ashastabiwa. Kuna watu wamesurround tu hapo. Watu nikulia tu. Nikamshika tu straight direct, ilikuwa kumshika kuconfirm ati kani yeye jumi, hata sikuwa naamini ni yeye. Shikilia magi hivi walai, nakwambia najaribu kusikiza hewa, najaribu kumpea pressure. Watu walikuwa hapo mara hiyo haikuwa ati na time ya kumaintain ama kusita. Nituokoleane juu nika distance na barabara penye ilikuwa bado ni distance. So ikabaki ni kuokoleana venye tunaweza mfikisha hospitali faster. Walijitolea wenye bado walijitolea. Kajaribu kumbeba, kuona madhi yangu hapa pia aliniokolea sana. Tukangangana mpaka tukipiga nduru juu na cheki ni emergency, hata hatukuwa tuna expect ati inaweza kuwa. So hata ni kupiga nduru tupate means of transport juu ni all of a sudden. Nduru ilikuwa all over. Bahati poa kulikuwa na neighbor kutoka distance kiasi hapo chini, akasikia kilio, akasikia nduru. Kwa hiyo harakati kukam kuconfirm si huo ndo walituokolea. Tukadrop hadi Kiserian hospitali. Najaribu all my best lakini nakwambia bado ilikuwa too late venye huyo madam alikuwa amestabiwa. Tukashuka hadi pale St. Mary hospitali. Na trust me walai ilikuwa too late. Docs kumwangalia huyo alisema
hivyo tu, ilikuwa too late. Kabaki saa kuna otherwise. Tuende tu report huko kwa station, tukam na polisi. Tuanzie penye si nilianzia. Tukielekea hadi mochari juu sasa hapa kuna pati hospitali tena. Ready ilikuwa ni mochari case. Tulikam na polisi hadi destination. Na kwa hiyo tu dakika si tukishughulikia Magi, kuna wenye walikuwa na shughulika kukimbizana na huyo muuaji juu already ulikuwa unasikia ameshuka na hii, alikuwa kuna wenye walimuona. Walikuwa wanapeana information na Mbogi, watu wakajitolea juu ilikuwa machungu, wakakimbizana na huyo kwenda kuangalia, lakini bado hakupatikana. Tuko tu hapa tunaomboleza, tukiomba haki bado juu si ati ni yeye wa kwanza ama ni yeye wa pili. Hii ni kesi imekuwa kiserian. Hii kesi imekuwa, mambo inazidi kuwa ngumu, juu napata hata hatukuwa tumeshuka kwa wazazi, lakini tulikuwa almost kwenda kushuka. So unapata ili happen kabla. So inazidi mambo kuwa ngumu juu lazima tuelewane hapa hivi sisi wote juu ishakuwa, na unaona hakuna mwenye alikuwa anatarajia. Tunaomba support yenu hapa bado juu tunahitaji hadi pesa kukamilisha hii mambo. Na ina hang bado, unaona hata hatujamua bado juu tunahitaji pesa. Na zaidi ya pesa tunahitaji hata maombi yenu bado kwa hii situation juu tunahitaji umoja hapa na tunahitaji justice bado. Justice kwanza juu bado hakuna venye security iko chini. Kuna venye ameniachia watoto wawili, mmoja hapa na mwingine mdogo. Na nakwambia maswali ngumu unasikia na watoi, maswali ngumu yenye sijui bado hata majibu ni gani. Lakini mimi bado tu kitu tu naweza omba. Mimi bado polisi hapa, hata kama polisi kazi yao mimi hapa naomba tu kuiona. Naomba tu justice. In any case, mama alikuwa na noma na watu wote. Trust me. Ule madam alikuwa hard working. Bidii yake labda ndo ingemuua juu hakuwa na chuki na mtu ama wivu na mtu ama beef na mtu, trust me. Hiyo nayo ni 100% na kuwashua. Hatujaipigania ati ama kusikia kesi ati no. Ameishi kuwa roho safi, kujituma na tunaga beef na mtu. Sawa.